Unafurahiaje? Uko fresh? Uko fresh barida. So siku kama leo hapa leo nini nimekuleta pale hapa? Mimi nimeleta hapa nikipiga kura, kura yangu siri yangu. At least Kenya to change man. Umefurahi vile umecast your vote? Sana. Uko sure that mpigaji mwenyempia kura anaenda kupass? Ataenda kupass. Asipopass utachukua hatua gani? Relax tu niseme tu matokeo yenyewe nitakubali tu matokeo. Amazing. All the best for your candidate mtu wangu, si ndio? Thank you. Ni ajili ndugu zetu. Ukoaje? Uko fresh? Uko fresh. Unafurahi kwa mali hapa siku ya leo? Tunafurahi. Tunapiga kura. Tufanye uamuzi. Sawa, civil duty ya kufanya. Uendapo mtu wako kura hajapasa, utafanya nini? Utachukua hatua gani? Tutakubali matokeo so long as naona imefanyika na ni free and fair. So we are going to appreciate. Amazing. Ila kila kitu kwa swali. Yeah. Umekunywa maji hapa embassy? Sasa bado umesikia maji kwa nani si ndio? Yes. Amazing. Twende tuelekee 1 2 3 tulizo wa Kenya. Yama, ni ajeni? Mko fresh? Swali moja tu mbili about this kwa leo ndugu yangu si ndio? Anyway bro ni aje lakini una furaje kwa mali hapa siku leo? Uko shwari kabisa? So ningebaruza swali moja mbili tatu hivi. Huenda mtu ulimpigia kura hajafaulu katika hii uchaguzi ya 2022 manzi, itakuwaje? Hatua gani utaweza kuchukua? Ni kieleza my next step kitu naweza sema kama mwenye nimemvutia na hajafaulu, asikufe moyo, there's always a next time. Na sijaribu kuinvite my boys nini, atulie tu hapa. Vikatara, uchaguzi imekuwaje so far vile wewe umefika asubuhi hiyo na mapema? Okay, bado tumekaa. Wana bumbulusha kidogo ya maboys hapa. Kili kidogo kwa watu wakachari kukudulizwa. Kukulikamu. Naziku mefutapoa na umefotubie. Shuguli menda poa. Au maboys unye wali bring vurugu hapa hivi. Hatuwa gani ununa wangechukulua kama embassy of Qatar hapa Kenya? Okay, vitu kama hizo unajua hazifai kuhappen kali kama hapa. Hiyo pia nukutuchomea pija hizi kama wangene. Unajisawa watu wako back home kwa mtu wangu wakena siri kama hiyo. So anona, sedu mekuja kuchafua lada huku. Amazing. So, mikineza wa show, kwa tumeka mshuguli kama hizi kuingine, vitu kama hizo hazifai kuhappen. Kwa wale mabu? Kucheze chini, ama boys sasa. Ni okay. Nika kimimi, mineza sema action ingechukuliwa. Wangekuwa pahali kiasi angalau wangekuwa mge nao nini wapatuwe kama maoni kabisa mwoni in case next time wasijaribu kucheza blanda kama hii. Naam, any disciplinary action ni wangapatiwa? Disciplinary action mi okay, disciplinary action mi nona wangepatuwa tu warning tu kama last chance, last warning unaona jupia mabuzi wenye pia wamekamu kuhasli. Na mimi siwezi sikia BA mtu tena analishwa mtani ama anapelekwa mneti unaona. Kwa wadu, kwa wale wasio wako pale mtani Kenya. Okay, mimi naambia maboys wako mtani wakangana watafute mapipi, kuna machances za mboka huku zinatoka karibu every month. Wakampia tupigie mboka. Amazing. Moral juu mtani sasa hakuna mboka, wajaribu kutafuta hizo mapapers. Wabatishe huku ineze ingiliana jo mtu wangu wakamtu pigie mboka. Pale mtu wangu mtoka ira gani? Mina toka Isili. Isili, kaibu tutumisha uta toka Isili. Amina mbia mabuzi wangu Isili madiwa, majama. Bile likuwa tu ni mwasho, chezeni tu mtafute hizi mastakabadi. Mkamu huku mwana tujue ni aje. Huku kuna pake, hata kama ni pake kiasi lakini. At least ni shua betu najua kamu usho kakigonga pake yako hiko. Amazing. Kwa sumamia hata mafamilia huko mtani mtu wangu unaona. Nisa hivile mko mtani mko udu. Najua pia shuguli huko ni tofauti. Kabisa bro. Thanks so much bro for your time. And tuanona badai sindiwa. Kabisa ligeyanga. Thank you.
acha tu ufikirie. Vipi lakini baba? Uko aje? Uko freshi? Uko freshi. Umepiga kura? Kabisa. Unafurahi aje siku leo? Siku leo nafurahia. Piga kura hapa Katal. Sasa sasa unaenda sasa hapa sasa? Baada hapa? Baada hapa unaenda baada hapa? Kutoka hapa naenda sasa narudi Karwa. Oho, hii gari ni free? Hii gari ni ya kampuni. Ni ya kampuni so ni free? Ni free. Amazing, amazing. Leo kampuni imetuprovide na gari. Amazing, amazing. Fika salama. Okay, sana. Na God will bless, ndio? Okay. Yes, yes. Dere, ni aje? Uko freshi? Una fraje kupeleka wa Kenya leo kwa kura na kwenda nyumbani kwa transport. Wa Kenya wa kuchunja. Wa kuchunja kabisa? Una fraje kwa transport. Any virugo imeoka leo? Hakuna virugo. Wasa mpiga kura. Kabila United. Yo, ni aje ni? Bro, uko fiti? Nishukuru kuna video niliona juzi umeongea kuzu wale boys watano. Amazing. Manze, tulishukuru sana venye mmefuatia kuzu wa vijana. Mavijana pata kazi hapa kabla inaenda bila usumbufu. Mwingine tuna pia hapa hivi. Mwamit, tunakwenda swali moja, mbili, tatu hivi. Niaje madam? Poa sana. Nikoje? Niko poa, niko fresh, niko aire aire. Aire aire, niko fresh barida. Ah, fresh barida. Ni nataka hapo ni kuzawadi watu swali moja, mbili. About mambo ya elections. Sio tu Kenya Yeah. Kama gani mbona kujua kwa sababu nafikiri aje kama Mkenya kukupa mali yake. Ina feel poa sana. This is the first time for me as a Kenya kukutana na hii cloud. Cloud tu peke yake kwanza. Yaani hiyo ni happiness. Na tumefurahi hata ungeona nyuso za watu hapa ziko aire aire fresh fresh barida. Anyway madam, wewe umetoka nyumbani asubuhi sana kuja hapa hivi umefurahi longo line. Imekuwaje line kwanza? Line imekuwa mrefu. Tumekuwa na polling station tatu, yani not polling station, I don't know how they call rooms. Tumekuwa na 1 up to 3, so line 1 imekuwa mrefu, line 2 na 3 imekuwa fupi fupi, na nimekuwa kwa hiyo mrefu nimesweat na hii jua ya hapa, lakini nimehakikisha nimeingia na nimevote. Umefurahi kupiga mtu mdogo kwa rais tena sana kutoka ndani, na nimewaambia watu lindie kura zetu. Ama presidential candidate nini? Ingekuwa ni upande wako utafilaje kwanza? Nitafili sawa, manake hii ni kawaida, tumezoea, tuna vote mwenye tumetaka hapati na bado tunaendelea. Ni nchi yetu, ni Kenya yetu, itaendelea, haitakufa kwa sababu rais ambao tumemchagua hajapata. Wendapo hajashinda, wendapo rais wako hajashinda, unachukua hatua gani kama wewe kama Mkenya kama uendapo hata shinda, na tuna imani toka tuanze campaign tumejua tunajua kwamba rais wetu anaenda kushinda, lazima tutaambiwa, tuelezwe kwa ufasaha kisa ni nini, mbona hajashinda, lazima tuambiwe kieleweke. Yani ulipomaliza kupiga kura, ratiba ikoaje hapo kupiga kura? Ratiba iko sawa, mambo yako shwari, kura zetu zimelindwa na tunajua mambo yako shwari. Mzuri sana. Niko fresh barida. Asante. Unafurahi kwa mali hapa mama? Nimefurahi sana. Nilikuwa naingojea hii siku sana kwa hamu na gamu. Kama umekuja siku kwa hamu na gamu. Mimi sina shida. Tutavumilia tu, ule tu atachukua ni sawa. Atakuwa wetu. Nyumbani ni wapi madam? Kwetu ni Kiambu. Kiambu. Mimi kwetu ni Busia. Kwetu ni Busia. Kwa sababu ni Busia. Busia kwanza. Busia wasalamie. Ukiera mwezi hadisiade kama hera bana bebe baba. Mlio mutie, mlio mutie basame befwe huliano mdoa hawa hubekura. Kwa hube kula no mreme kwa maro manyamba yuhu dahire no mwo kwe kwa choho bitamu. Amazing. Na mimi mtu wa Kiambu, nasalimia watu wetu, wote wako Nairobi, nasalimia mama yangu, watoto wangu. Amazing, amazing, amazing. Dada, kwa mwereke mwereke salama, na make sure manze mmefurahia, hata kama uchaguzi sikukua, kwa matarajia, mwishi kwa amani ama vipi. Tunaishi kwa amani. Amani lazima tudumishe, na tunaomba hata kwetu Kenya dumisheni amani. Watu wadumishe amani kama huko. Kura rudi nyumbani, ongoja matokeo. Thanks so much manze and